Ndio kwa rich bro. Hapana inakaribia tu. Nakwambia kidogo pia bro na wewe. Bro tule kidogo tukare kidogo. Aje simesema ndio kwa simesema ndio kwa rich. Tule kidogo, bageri kidogo, tule kidogo. Wewe unataka ndio wewe. Nini naendelea hapa? Ha? Zilikuwa na customer. We! Ayayayayaya, nini ndio mnakota watu kidole? Hapana silikuwa na customer. Tumekutafuta sana. Silikuwa na customer. Silikuwa na customer. We! Niko na license ya hii biashara. Nimekutafuta sana bwana. Alafu pia unaweza kuwa customer wangu. Ah? Unaweza kuwa customer wangu. Nyinyi ndio mnatafuta, tumekutafuta. Wewe ni customer wangu. Nataka tu ni bora kwa rich. Sipi unataka kwa rich. Tunakata kidole moja mnakata na ngapi? Tunakata kidole moja na kwa rich. We, tutakupea magari na pesa mingi. Wewe mbona unaamua kukata kidole yako? Ameambia anza kwa rich. Pia wewe pia unaweza kwa rich tukwambia. Pia wewe tuambie unaweza kwa rich hapa. Kuna kitu kibaya. Huyu ni customer pia unaweza kwa customer. Ah, hakuna kitu kama hiyo. Na kwa maana kwa customer hapa. No. Wewe. Ameambia taka pesa. Ameambia kwa rich. Hiyo gari. Unakata kidole moja. Hiyo gari utasahau. Wewe hata tutakustaki na tamte mada, eh? Sasa mimi nataka kuwa rich. Hata nimekwambia wewe ni customer wetu. Unaweza kuwa customer.